Niaje niaje brother. Poa sana. Okay, mimi naitwa Kivaya. Nilikuwa nakueleza kwamba hii video ambayo na capture sasa hivi nitatumia DJB na ta post kwa platform zake za social media. Uko sawa na hilo? Kabisa iko sawa. Ah, shukrani sana. So, swali la kwanza nilikuwa nakuuliza unaitwa nani? Unafanya gajo gani na umetoka mtaa gani? Okay, mimi naitwa Mazo ama Peter. Mimi ni pianist, producer, lakini main job yenye nafanya ni piano kwa church. Okay. Yes, yeah, sawa. Shukrani sana Peter. Yeah. So Peter, najua unajua kuna history ya coronavirus. Mm. So nilikuwa kujua kama biashara yako ama job yako imekuwa affected aje na corona. Ah, corona noma sana kwa sababu saizi. Kwanza in fact sisi watu wa church ndio imetu affect sana juu sasa church zimefungwa. So hatuna job tena. Unakaa ni sana kwa mtaani tu. Juu church zimefungwa. So kwanza saizi noma sana, hakuna gigs za church nini. So kitambo tupo tunategemea gig nini, Friday cashers nini. Yani hizo tu ndio sasa noma zaidi. Okay. Chingine noma sana hapa kwetu ni rent. Rent ndio noma sana. Food tunaweza jipanga panga, lakini rent ndio noma. So tupo tunaomba kama Uhuru anza tulipia tu rent. Hiyo tu. Okay, sawa sawa Peter. All right. So hiyo story na loan naona unaje? Eh, loan noma sana. Unaona kama tala, shwari nini, hizo zote zinamdai. Sako zilipa ni noma. Eh, naelewa sana kwa youth story na mobile banking imekuwa easy accessible. Anajua kuna hiyo challenge ya kuweza kuwa listed kwa CRB. So kuna kitu kingine maybe ungetaka give government ifanye kwa wakati huu. Ile kutusaidia kabisa kwa ile history ya hiyo tu. Watupatia hata kama ni 3 months. Juu saa hizi simu messages zinakuja tu. Unalipa lini? Na kweli. Waze tu kucreate job zengine zenye ziko na social distance. Tukai bana. Sawa sawa sawa. Shukrani sana Peter. And I hope like I said, hii kitu itaisha very soon to resume back to normal. Kabisa. Okay.